Aha, mpenzi msikilizaji, karibu tena ndani ya 87.9. Ni RUC Radio, sauti ya maarifa na burudani. Karibu tena kwenye kipindi cha siku ya leo. Mjadala unataka kungoa nanga, ambapo studioni tunaye mwalimu Joseph Makona naye Bi Rael Amana. Karibu sana mwalimu. Tukianza na Bi Rael, hujambo? Si jambo. Karibu ya Mike. Huko jambo? Si jambo. Unajihisi aje? Unaonaje makao ya studio yetu? Naisi vizuri kabisa. Iko vizuri kabisa. Kwanza watambulishe wasikilizaji, mwalimu Rael ni nani? Labda nakuita Rael na wewe si Rael. Sawa. Kwa hivyo mimi naitwa vile tu umeniita vizuri, naitwa Rael Amana na mimi ni mwalimu wa Kiswahili na dini. Kiswahili na dini. Naam. Shukran sana. Shule ipi? Katika shule ya St. Jonathan. Naam. St. Jonathan wamewakilishwa vizuri sana. Mwalimu, karibu. Asante sana. Alhamdulillah, vipi wewe? Mimi niko shwari sana. Pia mimi nashukuru sana kwa kunipa mwaliko huu tena na tena. Kwanza kabisa jina langu najulikana kama Bwana Joseph Makona. Mwalimu wa shule ya upili ya Nduru Boys. Vile vile mbali na mwalimu ni mwandishi wa filamu za kuigiza, tunasema script writers. Ni kweli. Nimeshukuru sana na tuko tayari tumejiongea katika mjadala. Na hii ni mara ya pili pia kuja hapa. Karibu tena siku nyingine. Haina shida. Sasa leo mjadala ukiwa mjadala mzima kwamba unahisi shule kumekuwa na mijadala ikisambaa kwamba baadhi ya wadau wa elimu wakisema kwamba shule za bweni ziondolewe na shule zote ziwe za kutwa. Wewe unafundisha katika shule ya bweni. Labda kuna mambo ambayo umekuwa mkiashuhudia kule shule za bweni kwa wanafunzi ambayo labda unahisi yanafanya wewe useme kwamba labda shule hizo ziendelee kukua au zisikue. Labda kuna changamoto, unaweza ukazitaja vipi? Mimi binafsi kwanza nikianza, changamoto yapo, lakini wanasema mara nyingine wanasema changamoto zinakuwa, lakini kuna solution mara kwa mara. Mimi binafsi nasema shule za bweni ziendelee kukua. Kwa sababu tukiangalia kipindi kuna wanafunzi wanapata muda mzuri, mwafaka wa kujifunza wenyewe. Tuangalie vipindi vya asubuhi mapema na jioni, vile vile usiku. Wanafunzi hao wakikuwa kwenye shule ya kutwa, unajua kwenye shule ya kutwa ni kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Hayo mahangaiko wanafanya wanafunzi wasiweze kutulia na kusoma. Lakini ukiangalia shule za bweni, wanafunzi wanatulia na wanapata elimu yao vizuri. Nimependa utangulizi huo. Bi Rael, wewe sasa unafundisha shule ya kutwa. Labda ni kitu gani unasema kwamba labda kina utofauti unaosema kwamba shule hizo ni heri watoto waanze kusoma shule za kutwa? Day school. Kwa nini unasema day school inakuwa ni shule, yani ni bora sana shule zote zikuwe day school? Unaona kwa sababu gani? Asante sana kwa kunipa fursa hii. Mi kama mwalimu wa shule ambaye ni shule ya kutwa, yani day school, nina maoni kwamba shule ya kutwa ina manufaa zaidi kwa wanafunzi. Kwa sababu tukiangalia nidhamu kwanza, kuwa wanafunzi wanapokuja shuleni kisha baadaye warudi nyumbani, inasaidia kukuza nidhamu ya wanafunzi na maadili. Kwa sababu gani? Wanapokuja shuleni, sisi walimu tunawafunza maadili, na hivyo wanaporudi nyumbani basi pia wazazi wanatusaidia. Wanapata nafasi ya kutangamana na wazazi. Kabisa. Napenda sana unavyoleta mjadala huu. Na unajua wengi, maoni yamekuja mengi sana. Nimeona hapa watu wengi wakituma maoni. Kuna mmoja alitaja kwamba kwanza wale wenye walipiga simu walisema kwamba ni vizuri shule ziwe za bweni, kwa sababu anafikiri watoto watapata muda wa kusoma sana. Lakini sasa tukiangalia kwa huu mwelekeo ambao
nasema kuna visa vingi vimeongezeka vya mambo na uchoma shule, mambo na watoto kuwa na nidhamu mbaya, na nidhamu ambayo si haistahili. Kwa mfano, nafikiri jana majuzi kuna video imesambaa. Video hiyo ilisambaa ikisema kwamba ilikuwa inaonyesha mtoto mdogo wa grade kama ya 4 na mama yake. Mama alimwelekeza sijui kufanya nini, mtoto akaenda kuzima televisheni, alafu mama akajaribu kumuonya, mtoto akakuja akampiga mama kofi. Mama pia ndio huyo naye pia akaanza kupigana na mtoto. Unaona sasa mambo kama hayo ya kupigania viangaza mbali hivi vitanza mbali remote nyumbani. Unajua pia analeta wasiwasi sana. Kwa nini mambo kama yanatokea na watoto wana wazazi wao? Na pia kizazi cha sasa hivi wanafunzi wengi hawapendi kuelekezwa. Labda Birael, kabla tusonge kwa mwalimu, tofauti gani umeona kwa wanafunzi ambao mnafundisha, ambao labda unatoka nyumbani wakikuja shuleni, unaona kuna ubora upi? Kuna kitu kipi ambacho unaona kwamba ni cha kujivunia kwa sababu watoto wametoka kwa mazingira ya wazazi, pia wanakuja shuleni, nyinyi walimu pia ni wazazi tu, alafu kumaanisha malezi yako ya hali ya juu? Kitu kipi ambacho umeweza kujishuhudia kwa wanafunzi wa shule za kutwa ambacho unasema kweli ni vizuri wanafunzi wasome kwa shule za kutwa? Asante sana. Mimi nitasema hivi. Kile ambacho nimeshuhudia, kwanza kabisa kulingana ambacho umesema kuhusu mtoto ambaye alibishana na mzazi wake, kwanza kabisa methali inatuambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo basi, kama we ni mzazi mzuri, unapaswa kumlea mtoto wako kwa njia ipasavyo toka awapo mdogo. Ndivyo atakapoendelea kupata mafunzo zaidi, basi haitaleta ile changamoto. Kwa hivyo sasa basi mimi naona vizuri kabisa wanafunzi wakiwa katika vyuo vya kutwa, kwa sababu sisi walimu tukizidi kwa hapa nidhamu, wazazi pia washirikiane na sisi. Unaona pale kutwa hakutachangia wale wanafunzi kuungana wenyewe, kwa sababu ukiangalia wanafunzi wa malazi, unapata wanafunzi wametoka sehemu mbalimbali, wametangamana pale, unakuta kuna wengine ambao wanaweza wapotosha wenzao. Lakini wakiwa katika shule ya kutwa, basi sidhani kama watapata nafasi hiyo ya kupotoshana. Mambo kama hayo nimeyashuhudia sana, tumeyaona. Unapata watoto wamesafiri kutoka sehemu fulani, ana kasumba fulani, tabia fulani, labda ni mwizi, mraibu wa dawa za kulevya, lakini kwa sababu wamekutana mahali ambapo wazazi hawapo, inabidi wanaanza tena kufanya mambo kama hayo, na hiyo ni hatari kubwa zaidi. Nimependa sana hiyo hoja. Mwalimu, labda visa kama hivyo umevishuhudia ambapo wanafunzi wanaanza kuwa labda kuraibu wa dawa za kulevya ama nini kule kwa shule za bweni? Unajua, kitu ambacho unastahili tukiangalia hapa, unajua kuna lazima kuwe na nini, walimu wanaangalia sana maslahi ya wanafunzi yanatimizwa vizuri. Wanafanya msako kila kukicha. Kama kuna kasumba yote ya masuala ya dawa za kulevya, bila shaka we mwanafunzi hapewi fursa skulini. Hapewi fursa yote skulini, kwa sababu kasumba kama hizo zipo, tumevishuhudia, lakini si vingi ikilinganishwa na labda mwanafunzi wa shule ya kutwa ambaye ni rahisi sana kutoka nje ya shule na kuleta hizo dawa za kulevya skulini. Lakini ukiangalia mwanafunzi wa bweni ni vigumu sana, kwa sababu akienda nje labda atawa ni mgonjwa, lakini kuja getini lazima msako ufanyiwe, na visa vya dawa za kulevya vinakuwa wana vitupilia mbali sana. Naona unavyozidi kuileta vizuri sana, na
naona unaenda kuwa kivumbi kinaenda kuwa hapa. Msikilizaji 0737283353 unakubaliana na mwalimu Rael kwamba shule za kutwa ziwe, kwa sababu wanafunzi wanapata malezi mara mbili. Alafu pia tunaepuka vitu kama vile kuambukizwa mambo na kama kutumia dawa za kulevya ambazo watoto wakipatana kule shuleni boarding wanapatana kule, wazazi hawapo. Watoto wengine huwa wanakuwa na nafasi ya kufanya mambo mengi kama hawana wazazi, lakini wakiwa penye wazazi wako wanajipata wanajiingiza kwa vitu ambavyo havifai. Na vile vile mwalimu naye ametuambia kwamba walimu wanavyopata muda mzuri wa kukaa na hao wanafunzi kwa shule za bweni wanawaweka kwenye mitindo ambayo labda mifumo wapea kazi, wanawapa nini mazoezi mengi, hawapati muda wa kujihusisha kwa vitu kama hivyo. Msikilizaji, wewe maoni yako ni yapi? Tuma ujumbe ndani ya RUC Radio 87.9 FM, sauti ya maarifa na burudani, 0737283353 ikiwa na nambari ya studioni. Zidi kutuma ujumbe wako, tutakuwa tunausoma hapa hewani. Wacha tupate mapumziko kidogo, tupate kibao alichoitisha mwenzetu kutoka Nyamarambe. Alisema kibao chochote cha Oliver Wema.